Haya, mtazamaji, tuangazie mengine ambapo wakazi wa eneo la Ndulule katika eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi wanadai haki kufuatia kifo cha mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 47, Sami Kipkosgei Langat, ambaye alipatikana akiwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha viungani mwa mji wa Mosoriot ambako walikuwa wakifanya kazi. Kwingineko, matabibu wanaogoma katika kaunti ya Makueni wameapa kuendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Taarifa kamili, mtazamaji, ni kwenye mseto wa magatuzi. Kulingana na ripoti ya polisi, ambaye aliripotiwa kutoweka ulipatikana mwezi Agosti mwaka huu katika shamba la Teldet huko Kokwet, viungani mwa mji wa Mosoriot. Eneo kichwa chake kilikuwa kimekatwa. Ake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Samaritan huko Kapsabet ukisubiri upasuaji wa maiti. DCI ambao wanaendelea na kuchunguza kuhakikisha kwamba nini ilifanyika. Kwanza Sami apotee kwa place ambayo anafanyia kazi mpaka apatikane pale Mosoria. Tumepoteza ndugu yetu Sami kwa njia isiyo halali. Tulipata yeye kama Mosoria kama imekatwa, kichwa yake iko kando na mkono iko kando. Kwingineko, matabibu walio kwenye mgomo katika kaunti ya Makueni wameapa kuendelea na mgomo huo, wakishutumu serikali ya kaunti kwa kufanya njama ya kisiasa na wizara ya afya badala ya kushughulikia malalamishi yao. This strike notice is talking about CBA signing. Is talking about UHC employees and the absorption centrally. We are talking about the honoring of the return to work formulas both at county levels and nationally. Wakati huo kanisa la Presbyterian Church of East Africa limezindua kampeni ya kukabiliana na mihadarati ili kukabiliana na ongezeko la pombe haramu na mihadarati zinazowaathiri vijana. The regulatory bodies are also their forces also. They also are a protective arm of the community that is supposed to be very empowered, very empowered, and their work should be continuous. Have to, in addition to doing all these other economic, labor, all those legal things, we also must have a values function. Hatimaye wakazi na wafanyabiashara huko Awendo, kaunti ya Migori, wamepongeza mpango unaoendelea wa kuweka umeme mashinani, kwani umebadilisha eneo hilo kwa kufungua fursa mpya za ukuaji wa kiuchumi. Kwanza tumekuwa na shule. Hii shule yetu imekuwa na vitu kama laptops, tablets wameletewa, na wanafunzi walikuwa hawawezi tumia hizo vifaa kwa sababu ya ukosefu wa stima. Tuko na wamama, tuko kwa chama, tunatengeneza nguo. Tulikuwa tunatumia charani hizi za kawaida, lakini stima ikikuja tutatumia hiyo charani za stima. Collins Kefa, Darubini Wikendi.